Ambulance power! Ambulance power! Nimekuja hapa na nimebeba salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Na pia nimebeba salamu za wazee wa Kikuyu, marafiki wa karibu sana wa mzee ama the buddy the boy, mzee Senator Oburu. Nimesema hivyo kwa sababu miaka miwili iliyopita ama mwaka uliopita wametembea hapa sana, hasa wale KCE. Kati yao mzee Oburu, Senator Oburu na Olengo na Senator Governor Olengo na wale wengine walifanya kazi kubwa ya kuleta jamii mbili pamoja, ya Ukikuyu pamoja na jamii ya hapa ya Siaya hapa Nyanza. Na jambo la muhimu lilikuwa kuhakikisha kwamba ule uhasama umekuwa kati ya Wajaluo na Wakikuyu umefanya nini? Umeshukwisha. Na wale ambao walikuwa wanatutusu wakati ule wakiongozwa na huyu mnaita Kachiedhera na huyu pia ambaye anaitwa akina Kulia, akina Ichungwa na wale wengine, matusi yalijaa chondo chondo nyingi sana. Na hayo matusi waliyapeleka mpaka wakati Uhuru walichikana mkono na Raila handshake, wakasema ya kwamba Uhuru aliharibika kwa sababu ya handshake. Siku ya leo wanalia kule wakiomba Uhuru aende awasalimie. Na mimi nataka kukuambia hilo ni jambo litakuwa gumu sana kupatikana. Na kwa sababu naona wale ambao wako hapa ni watu ambao umri ni bado muko young people. Tafadhali muheshimu viongozi. Wasikizeni viongozi. Watu wa Mlima Kenya kama wangemsikia Uhuru, kile ambacho kinawaramba leo hakingekuwa kinafanya nini? Kwa sababu kusema ukweli tumerambwa. Na kila wakati na baba anasema wanatoa ahadi kama puda na nyama. Ile ahadi zote zilipelekwa kule Mount Kenya mpaka wa leo hakuna. Niseme lako la mwisho kwa sababu tunaangalia. Huyu William Ruto ameona ya kwamba watu wa mlima wamemuhama, wametoka kwake, na ndio anaanza kupiga kampi eneo hili aone kama nyinyi pia mtaokota ile uongo alileta kule kwetu. Nawaomba mukae imara nyuma ya baba Raila Amolo Odinga, na yeye atatuambia na atatupatia mwelekeo. Halo. Kwa sababu mkiubayuba kidogo hamna kazi itafanywa na hao ambao wako serikalini. Hamna ugoje, hakuna hata kuoja show. Itakuwa kutembea na uongo, na wanataka kuja hapa kuhakikisha zile kula waliiba baada ile ya Mount Kenya wameiba hapa Nyanza. Lazima nyinyi mukae gagali, tuchunge kula. Wakati itafika na mawe kama inatakikana mawe ikwepo. Raundi hii wakati tutafika kupiga kula, kila mmoja wetu alide kula. Na wale walitumiwa Mount Kenya kuiba kula kwa sababu wizi ulikuwa kule, wakati huu wakubali pia kupiga kula na wapige kula pahali watasaidika kama wa Kenya. Kwa sababu wasipofanya hivyo maisha ya hawa vijana yako katika taabu. Kwa mimi nashukuru sana, thank you so much for having us. Tumekuja kusema happy birthday to the birthday boy, na ametuonyesha mambo mengi ambayo tunatakana kufanya kama viongozi na vile tunatakana kukaa na umoja. Salamu nyingi sana kutoka kule tumetoka. Hivi karibuni utaona pia tukitembea Mount Kenya na kutakuwa umati wa watu ambao wamekubali hawatarabwa tena. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.